Leo niko katika Meru Huduma Centre na tumetembea katika center yote tukiangalia vile huduma zinavyoendelea. Kuna idara 26 za serikali kuu na kuna idara moja tu ya serikali ya ugatuzi. Baadhi ya huduma hapa ni zile zilipelekwa online. Kwa hivyo zingine baadhi yazo ni zile za kuenda online kwanza, initiate the process alafu ukuje umalizie hapa. Jambo ambalo limefanya tuite wanahabari kuwazungumzia ni kwamba tunataka tuweze kueneza kwa wananchi, tuweze kueleza kwa wananchi wajue ya kwamba kuna huduma za serikali zinapatikana katika Huduma Center. Huduma nyingi za serikali zinapatikana katika Huduma Center. Na Huduma Center yetu ya Meru ni moja yapo ya zile Huduma Center zinahitaji kupanuliwa. Tumeona ndani vile baadhi ya idara zimefinyikana pamoja na zinahitaji nafasi ya kutosha. Kwa hivyo nina uhakika ya kwamba Huduma Center headquarters wakishirikiana na sisi wataweza kuanzisha mikakati ya kupanua Huduma Center yetu ya Meru. Kile ningependa kutilia mkazo ni kwamba wale ambao wanaleta application za vitambulisho vilivyopotea, fanya jitihada, njoo ukachukue kitambulisho chako. Kile nimeona kwingineko ni kwamba wananchi wana mazoea, akipoteza kitambulisho anapiga hapa report, anaenda kwingineko, anaenda mahali pengi tu. Kwa hivyo ningependa wananchi wale ambao wali apply kupata vitambulisho wakati vyao vilivyopotea, njooni katika Huduma Center mchukue vitambulisho vyenu. Nimepata ya kwamba kuna vitambulisho kama 1000 ambavyo havijachukuliwa. Sasa huduma zile zina tafutwa sana na wananchi wengi ni kama vile vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo. Pia kuna cheti cha uendeshaji gari, driving license, kuna NHIF na kuna zile huduma za police department, hiyo ya DCI clearance certificate na pia police abstract. Pia kuna upward trend ya NHIF na tunasii wananchi pia watake advantage hiyo NHIF, the health coverage. Pia zaidi pia kuna wananchi wengi wanakuja kuuliza tu kutaka kujua. Tunawahimiza pia you take advantage, kama kuna chochote ambao hauelewi kuhusu serikali, njoo upate maelezo ama mwelekeo. Tunahimiza wananchi waweze ku take advantage ya muda uliongezwa ya kuhudumu katika Huduma Center. Kama vile kamishona mkuu amesema, kuanzia saa 1 usubuhi paka saa 1 jioni. Ni kama mbeleni hapo tulikuwa tunahudumu kuanzia saa 2 paka saa 11 jioni. Sababu kuna ile constituency ya citizenry, wananchi ambao wataamka asubuhi kwenda kuhustle, aidha kufanya kazi saa 12 na warudi nyumbani hata saa 1 sengine. Sasa wawe na muda ya kwenda kutafuta, lakini wakati wanarudi nyumbani ndio waweze kupitia kutafuta huduma katika Huduma Center.